Unaweza kumongeza tena huyu Yesu makofi. Haya. Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Na kupenda. Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Hebu kanisa tuimbe wote. Sema ni nani ye? Sema tena ni nani? Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Sema tena ni nani kanisa? Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Hebu mpige makofi. Come on, come on, come on. Pako ninanyenyekea Bwana, heshima na utukufu nakupa wewe. Nimekuja nikuabudu, nimekuja nikupende. Nani kama wewe? Nakupenda. Miguuni pako ninanyenyekea Bwana, heshima na utukufu nakupa wewe. Kuabudu, nimekuja nikupende. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani? Bwana. Sema tena ni nani? Bwana. Bwana. Nakupenda. Sema nani kama wewe?
unaweza kulingana na Yesu wako huyo. Linga na Yesu wako. Haya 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 haya. Come on. Oh, Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Nani kama wewe Bwana? Mwingine kama wewe Bwana hakuna. Nani aweza kunipa kicheko? Yes, super, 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 yes,
vigelegele. Haleluya. Siku ya furaha ni leo. Siku ya wokovu ni sasa. Ndugu yangu furahi. Mara mwisho tena. Siku ya furaha ni leo. Siku ya wokovu ni sasa. Sema tena utukufu. Makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Sijasikia kabisa. Haleluya. Amen. Praise team. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu kwa uaminifu wake kuendelea kutulinda tangu tulipoachana jana mpaka siku ya leo, lakini zaidi sana kuendelea kumtia mwalimu wetu nguvu. Yuko na afya na amebeba kusudi la jioni ya leo, na jioni ya leo alisema ni kwa ajili ya wababa. Sio kama umembembeleza baba au mtoto wako akaja, sababu leo kwa ajili ya wababa na wao wapate chakula. Amen. Lakini wakati namkaribisha mwalimu, leo tutakuwa na sadaka maalum. Tuligawa bahasha jana, kama ukupata wewe nyosha kidole, weka sadaka yako, endelea kuiombea kimoyomoyo. Mwalimu karibu sana. Praise team chorus. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, wachi ninyauke ona kupenda. Uninyunyizia maji ya chembeleza uwepo wakati wa ukame, huachi ninyauke ona kupenda. Uninyunyizia maji, uninyunyizia maji wakati wa ukame, wakati wa ukame, uachi ninyauke, uachi ninyauke ona kupenda. Kama mti kando ya mto, kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo ulivyo, hivyo ndivyo ulivyo, uachi ninyauke, uachi ninyauke
za Bwana. Paza sauti yako mbele za Bwana. Paza sauti yako mbele za Bwana. Mwambie kile unachokitamani siku ya leo. Mwambie Mungu uko mahali hapa. Mwambie Mungu niko mahali hapa. Mwambie Mungu ninakuhitaji. Mwambie Mungu pasipo wewe mimi siwezi neno lolote. Hebu jimimine mbele za Bwana. Hebu mwadhimishe Bwana moyoni mwako. Hebu mwadhimishe Bwana moyoni mwako. Hebu mwadhimishe Bwana moyoni mwako. Yeye ni Mungu wetu. Yeye ni Baba yetu. Yeye ni Mwokozi wetu. Hakuna kama yeye. Hakuna mwenye uwezo kama yeye. Hakuna kuabudiwa kama yeye. Hakuna kutukuzwa kama yeye. Jina lake ni Alfa. Jina lake ni Omega. Jina lake ni mwanzo. Jina lake ni mwisho. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mwadhimishe Bwana. Mpe sifa, mpe heshima, mpe utukufu, maana amestahili. Amestahili Jehova. Amestahili Mungu mkuu. Amestahili Mungu wetu. Afya tulizo nazo ni yeye ametupa. Watoto tulio nao ni yeye ametupa. Kazi tulizo nazo ni yeye ametupa. Biashara tulio nayo ni yeye ametupa. Waume tulio nao ni yeye ametupa. Acha tukuadhimishe, acha tukutukuze, acha tukuhimidi, acha tukushangilie. Fungua mbingu zetu sasa. Fungua mbingu zetu na mbingu za mahali hapa. Tuone utukufu wako, tuone uweza wako. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. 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 Jina lake ni Eli Shaddai. Jina lake ni Eli Gibo. Jina lake ni Rafa. Oh, mtukuze yeye kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Asante waimbaji, Mungu awabariki. Good luck. Jumamosi tuna siku ya wanaume kuanzia saa 3, na kuomba uje na wanaume wengine 10. Siku ya wakaka. Sasa ni request kutoka madhabahuni hiyo, naagiza kwa upendo wa Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Asante sana waimbaji, Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu aliyetupa semina nzuri namna hii. Ikiwa leo ni siku ya 4. Ikiwa leo ni siku ya 4 ya mfululizo wa semina yetu. Wamama mpo? Jana ilikuwaje? Wamama waliokuwepo jana ilikuwaje? Hebu tumshangilie Bwana kama kuna kitu Bwana alichokusaidia. Namshawishi mama ambaye kuepo jana apate muda kusikiliza, maana tayari wameweka, unaweza kuipakua ile ya jana ukasikiliza na kusikiliza na kumtumia mama mwingine asikilize. Yamkini utaponya ndoa moja, yamkini utamponya mama mmoja, yamkini utaponya mabinti. Na semina ya jana sio tu kwa mama pamoja na mabinti zao. Niliacha kakipengele kadogo, tutakasema siku nyingine Mungu akipenda. So najua kakipengele niko kaacha. Kanasema enyi wanawake wazee. Enyi wanawake watieni akili wanawake au mabinti zenu. Maana yake mabinti hawana akili juu ya nyumba zao, juu ya waume zao, wanategemea kutiwa akili kutoka kwenye experience ya mama zao. Hiyo tuiache, tuazungumza siku nyingine. Leo ni siku ya wababa. Haleluya. Kumbuka tunaongozwa na mstari ule ule wa kitabu cha nabii Isaya 58, ule mstari wa 12. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Mstari wa 11. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kukutia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemu ambayo maji yake hayapungui, katika jina la Yesu. Kumbuka semina yetu ina kichwa kinachosema
Familia na malezi ya Kikristo ikiwa ni mfululizo wa siku ya nne kwenye usharika wa Mbezi Beach wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania dasisi hii ya Mashariki na Pwani. Tunasikika kupitia Mbezi Beach Online TV, tunasikika kupitia Lumen Radio inarusha matangazo yake kutokea kule Karatu Arusha 91.7. Tunasikika kwenye Lumen Television inarusha matangazo yake kupitia Star Times channel 317, inaonekana tukanda kaskazini, wanatufuatilia kutokea hapa Mbezi Beach kwenye semina hii. Leo tutaangalia kidogo wajibu wa baba. Baba ni nani? Wajibu wa baba. Na lazima kujua ya kwamba baba ni nani. Baba ni nafasi. Baba ni cheo. Sio kila mwanaume anayevaa suruali anaweza kuwa baba. Haujanisikia? Sio kila mwanaume anayevaa suruali anaweza kuwa baba. Kwa sababu kuwa mwanaume ni jinsia, lakini ubaba ni nafasi, ni cheo. Huyu mwanaume amepanda ngazi kutoka kuwa mwanaume na kuwa baba. Kuwa baba maana yake ni kukubali kuchukua majukumu. Kuwa baba maana yake ni kutegemewa, to take responsibility, kukubali kubeba majukumu kama baba, na kutembea kama baba, na kuishi kama baba, na kuongea kama baba. Kwa hiyo ubaba ni cheo. Ubaba ni nafasi. Na nafasi hii unatakiwa usimame vizuri. Lakini baba ni nani? Pamoja na kwamba ni cheo, pamoja na kwamba ni nafasi, baba ni mwalimu. Baba ni mwalimu, na ni mwalimu wa kwanza wa familia yake. Baba ni kiongozi. Ni kiongozi wa kwanza wa familia yake kabla hajaongoza ofisi yake au taasisi yake, lakini lazima tumuone anavyosimamia familia yake. Kwa hiyo baba ni kiongozi. Namba tatu, baba ni mlezi. Ni mlezi. Kazi yake ni kulea. Na kwenye kulea kuna kuongoza njia. Kwa hiyo baba yoyote yule anayejua wajibu wake ni mlezi. Kulea maana yake sio kubadilisha pampas. Kulea maana yake sio kubadilisha nepi. Kulea maana yake ni accountability, uwajibikaji, kusimama kama baba kuhakikisha watu wa nyumbani kwako wanakula na kushiba. Sio kazi ya mama kuleta chakula, ni kazi ya baba kuleta chakula. Kazi ya mama ni kupika chakula. Kwa hiyo unaanza kujipima, je, niko tayari kuoa kuchukua majukumu? Na ukijipima, ukijiona kwamba kwa sababu ubaba ni cheo, ni afadhali uahirishe. Maana rukae ukuta, malizia basi, ameagana na nyonga. Kwa hiyo jambo lingine, baba ni chief of comfort wa familia yake. Ni chief of comfort. Kwa Kiswahili wanasema baba ni mfariji. Yeye ndiye anayehakikisha pale nyumbani mke wake hakati tamaa, wala watoto wake wakati tamaa. Kwa sababu kazi ya baba, he is a chief of comfort, ni kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa, na kuhakikisha kwamba kila mmoja yuko kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kazi ya baba ni chief of comfort au mfariji. Kwa hiyo dunia tunayoishi inamtegemea baba. Familia
inamtegemea baba na baba awe na uwezo wa kutegemewa. Maana dunia inamtegemea baba au mwanaume, lakini familia yake inamtegemea. Changamoto tulionayo, wa baba wengi hawaondoki nyumbani. Kwa kweli aliyepaswa kufanyiwa send off sio mwanamke, ni mwanaume. Maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 2:24, Mwanzo 2:24, kwa sababu mwanamke automatically anaondoka kwao, lakini wako wanaume mpaka leo hawajaondoka kwao. Hebu tusome kwa sauti, 1, 2, 3. Changamoto tulio nayo, usiondoe kwanza hapo. Changamoto tulio nayo, wababa wengi hawajaondoka kwao. Unakuta yuko na mke wake, anateki reference kutoka kwa mama yake. Unajua mama yangu? Mama yako mke wa mtu. Haujanisikia? Haujanisikia? Mama yako mke wa mtu. Kwa hiyo anasema lazima huyu mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, watakuwa mwili mmoja, wataambatana kwenye uchumi, wataambatana kiroho, wataambatana kiimani. Na ndio maana mwanaume yoyote mwenye akili njema hawezi kuoa mwanamke ambaye hawaambatani naye kwa imani. Kuambatana kwa imani is a very important kwenye ndoa kuliko kitu kingine chochote. Wanamwamini Mungu mmoja, wanamtumikia Mungu mmoja, na wanasali dhehebu moja. Ni hatari sana mama kusali kaskazini na baba kusali kusini. Watoto wanabaki wakitangatanga. Kwa hiyo ni lazima kuambatana, namba moja kiimani, namba mbili kuambatana kiuchumi, namba tatu kuambatana kiroho. Maana mnaweza kuambatana kiimani na msiambatane kiroho. Lazima uwe mvumilivu kidogo. Wababa wanachukua kidogo muda kuokoka. Lazima wamama mwavumilie kidogo, mwachukulie kidogo. Ukiona mwanaume ameokoka, anamaanisha kutoka kwenye nafsi, mwili, akili na roho. Maana wanaume wote wafanyagi vitu vya kubahatisha. Kwa hiyo wanachelewa kidogo, wape muda kidogo, endelea kuwaombea. Kwa hiyo msipoambatana kiroho, hiyo nyumba kwa vyovyote vile itapata shida. Neno kuambatana ni neno zito. Neno kuambatana ni neno mtambuka. Neno kuambatana ni neno lilobeba vitu vingi ndani yake. Hata wanandoa wengi sana hawaambatani. Wanakaa nyumba moja, wanatoka mlango mmoja, lakini hawana umoja. Wanatoka nyumba moja, wanatoka mlango mmoja, wanatoka boma moja, lakini hawana umoja. Na inawezekana hata kwenye vyumba walisha separate. Huku nje tunaona wamevaa vizuri, wamepiga suti, lakini huko ndani moto unawaka. Na changamoto kubwa sana iko kwenye kuto kuambatana. Kumbuka sifa ya mwanamke. Ikumbuke sifa moja ya mwanamke ni kutunza mali za nyumbani. Na wababa wengi sana hawako tayari kuonyesha mali na fedha walizo nazo kwa kina mama, ambayo sio sawa. Kwa hiyo wengi sana hawajaondoka kwao. Lazima ujifunze kuondoka kwa wazazi wako na kwenda kuanza maisha yako. Inapofikia saa ya kuoa, tunatamani wewe ni mtu uliyekomaa, ulioko tayari kubeba majukumu. Sio unaoa mke unaendelea kukaa naye kwa wazazi wako.
ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ukioa na kuendelea kukaa kwa wazazi wako, heshima ya mke wako, heshima ya ndoa yako itaporomoka. Keep distance. Hata kama kuna nyumba ya uani, usikae kwenye nyumba yenye ukuta mmoja, kwa sababu wamama wote wana wivu na watoto wao wa kiume. Haujanisikia? Wamama mko? Mko? Hakuna watu wenye wivu na watoto wao wa kiume kama kina mama. Kwa mkikaa kwenye lobo masikangina atakuja atamwambia, hivi umeshiba? Mume wa mtu namuuliza ameshiba. Mama anaendelea kubaki anafikiri ule mtoto bado hajakuwa. Na waswali wakasema mtoto hakui. Ndio waliotuharibu. Mtoto lazima akue kwa mama yake, aanze nyumba yake, aanze maisha yake, atembee, aanze kupanga mipango yake na kuisimamia mipango yake. Oh, hallelujah. Kwa hiyo, kwa sababu hawajaondoka, mama anaweka kidole, shemeji anaweka kidole, wifi anaweka kidole, wanaanza kuona makosa ya mke wako. Ili ndoa yako iheshimiwe, mwambie jirani yako keep distance. Ni kama vile ilivyo, usicheze na mtoto wa kike na baba yake. By the way, mtoto wa kike kabla hajaolewa, boyfriend wa kwanza ni baba yake. Tuna binti yetu wa kwanza. Anakuja ananiambia, baba, kuna kijana ananisumbua sumbua. Namwambia, anaitwa nani? Alafu ananitajia na jina. Namuza, yuko wapi? Ananielezea na aliko. Nikamwambia, okay, nitamshughulikia. Wala sitamtafuta, lakini namfanya binti yangu ya comfort. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu Mungu ndivyo alivyoumba. Ukiona mtoto wako wa kiume hayuko karibu na wewe mama, hiyo nafsi imepata mtu mwingine. Anatakiwa kae pamoja na wewe mpaka siku utakapomwachilia aoe. Na akioa, mwachilie kabisa. Ukikaa kwenye boma moja, mama anataka mwanaye akija na mzigo, yeye ndiye apokee na sio mwali. Ndio maana tunasema keep distance. Maana akija na sukari, mama mkwe anataka ingie kwanza kwake, alafu ndiye agawe. Kati ya ndoa alizowahi kusuluhisha, kijana alizaliwa peke yake wa kiume kwenye familia hiyo, akaoa. Wazazi walikuwa wamejenga nyumba ghorofa moja na ina ngazi za nje. Kwa hiyo wazazi wakasema, sisi tutakaa ground floor kwa sababu ni nyumba inayojitosheleza, nyie kaeni floor ya juu, maana bado nyie ni vijana, mnaweza kupanda ngazi. Alafu akawa anakaa floor ya juu. Alafu kijana akitoka kazini anaingia kwanza sebleni kwa mama yake. Wanapiga mazungumzo, chakula kinaiva wanakula. Yule binti alikuwa very lonely, maana yuko kule juu peke yake. Na sangine anajitahidi anashuka, anasema, mwenzangu, mbona hata hujaniambia umerudi? Anasema, he, niache naongea na mama yangu. Huyo mwanaume alikuwa hajakomaa kuoa. Na mama naye anasema, naona kiherehere. Mtu anaongea na mama yake unaingilia nini? Wanaendelea na mazungumzo mpaka saa tano. Wanaendelea na mazungumzo mpaka yule mzee mwenye nyumba anaenda kulala. Wanaangalia move na mama yake. Nikamwambia, you serious? Ulikuwa umepanga kuoa? Hallelujah. Nazungumzia kuondoka. Kuondoka, lazima uondoke kwa wazazi wako. Na kuondoka ni kuondoka physical. Spiritual ni wazazi wako, lakini physical lazima kuondoka. Alafu naona kuja kwa wazazi wako kama mgeni. Na kile chumba hakikisha unaondoa. Unaondoka na mizigo yako. Hawajanisikia? Unaondoka na mizigo yako. Kuna wanaoacha suruale na mashati kwa wazazi wao, sio sawa. Na kile chumba na kisha kinagawanywa. Naambia, hapa huna chumba. Hallelujah. Kwa hiyo
Nini nafasi ya baba kwenye jamii na kwenye familia? Tumesema yeye ni mwalimu, yeye ni kiongozi, yeye ni mlezi, yeye ni chief of comfort. Yeye anategemewa ya kwamba yuko tayari kuchukua majukumu yake anapoingia kwenye ndoa. Kwa hiyo yuko tayari kubeba na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Efeso 5:2. Efeso 5:2. Kitabu cha Efeso 5:2. Kitabu cha Efeso 5 mstari wa 2. Anasema maneno haya: mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu nzuri ya manukato. Nitarudi tena kwenye mstari baadaye, nitaenda wa 3 na wa 4. Kusudi la Mungu kwenye familia, waende wakae kwa upendo, na pendo hilo ni pendo linalomiminwa na Roho Mtakatifu. Sio pendo la kimapenzi, ni pendo linalomiminwa na Roho Mtakatifu ndani ya baba, na ni pendo linalomiminwa na Roho Mtakatifu ndani ya mama. Kwa hiyo hawa watu wana upendo na wanamtii Kristo ili nyumba yao iweze kusimama na kukaa sawa sawa. Kwa hiyo ni lazima Kristo atajwe mle ndani. Lakini jambo la kuangalia, akumbuke kwamba mwanaume ni kichwa. Biblia inasema mwanaume ni kichwa. Sijui kama unanielewa. Mwanaume ni kichwa. Kinachonishangaza sana siku hizi, wanaume wengi ni mabega. Kichwa maana yake ni nini? Kiongozi. Kichwa maana yake ni nini? Mwelekezaji njia. Kwa hiyo na Biblia inasema mume ni kichwa cha nani? Cha mkewe. Kwenye kichwa kuna nini? Kuna akili. Kwenye kichwa kuna nini? Kuna macho. Kwa hiyo kama mume ni kichwa, maana yake ni mwongozaji wa njia, maana yake ni muonaji wa familia. Maana kila kichwa kina macho, lakini anaweza kusikia habari na kuzizuia, maana kwenye kichwa kuna masikio. Alafu Biblia inasema yeye ni kichwa cha mkewe kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Maana yake Kristo ndiye kiongozi wa kanisa na mume ndiye kiongozi wa nyumba. Wote ni vichwa. Kwa hiyo anasema mwanaume ni kichwa cha mkewe kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Na kichwa ndicho kinachofanya maamuzi, na tunatamani kuona wanaume wanafanya maamuzi. Hata kama dunia ije na sheria zake za kule Beijing, lakini bado mwanaume anapaswa kuwa na maamuzi ndani ya nyumba. Hata kama uwe na cheo gani, hata uwe na madaraka gani, unapotoka kwenye nafasi yako na kwenye cheo chako, haijalishi unaletwa na gari, haijalishi unafunguliwa mlango, ukifika una mume nyumbani, wewe huyo mume ndiye kichwa. Shida inakuja kiburi, na wanaume wengi sana wamekuwa dominated kwa sababu agenda zinazosukumwa na dunia ni kumnyima mwanaume kuwa kichwa. Nataka nikuambie, uwe umesoma, uwe ni profesa, uwe una degree, lakini wewe ni mwanamke na umeolewa, kumbuka jambo moja tu, ya kwamba wewe ni mwanamke na kichwa chako ni mume wako, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa.
Usipoielewa hiyo utapata hasara. Usipoielewa hiyo ndoa haitakaa. Usipoielewa hiyo ndoa haitadumu. Usipoielewa hiyo ndoa itapata mushkeli. Na mara nyingi sana changamoto iko kwa wasomi. Anasema na mimi nimesoma kama yeye. Ni kweli. Ni kweli. Unajua na mimi na uwezo kama yeye. Ni kweli. Unajua na mimi na degree mbili kama yeye. Ni kweli. Lakini ukifika nyumbani mume ndiye kichwa. Period. Hilo ndilo neno la Bwana. Hiyo ni vita vinavyopiganwa duniani. Na ninapozungumza hapa, unajua nahitaji ujasiri wa Roho Mtakatifu. Kwanza nazungumza kama mwanaume, la pili nasimama kama mwanaume. Na mimi ni mtumishi wa Mungu. Dunia inataka kuchukua nafasi ya mwanaume. Nafasi ya mwanaume haiwezi kuchukuliwa na mtu mwingine kwa sababu ni uumbaji wa Mungu. Haleluya. Fungua pamoja na mimi Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:28. Na mwanaume uliyoko hapa, don't feel shame. Wewe ni mwanaume. Ongea kama mwanaume. Tembea kama mwanaume. Napendaga wanaume wa kule Arusha wagumu. Nasikia wanaume wa Dar. Tuache kwanza. 28. Mungu akambariki, Mungu akawabariki. Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Wamepewa mamlaka ya kuvitawala. Na Mungu, nini kusudi la Mungu kumuumba mwanaume? God created man for the administrations. God created man for the administration. Kila mwanaume ni manager. Kila mwanaume ni manager. Sasa kama mwanaume wewe ni manager, hakikisha unasimama kwenye nafasi yako sawa sawa. Hivyo mwanaume ni mtu muhimu kwenye familia na kwenye jamii na duniani kwa ujumla. Akikosekana mwanaume, tunakosa mtawala. Unaweza usinielewe. Unakumbuka Mungu alivyokuja bustani ya Eden? Baada ya anguko, alimtafuta nani? Alimtafuta nani? Why? Why? Kwani hakujua kwamba Eva yupo? Alijua. Alimtafuta aliyempa kazi ya utawala. Adam. Na ndoa yako ikiharibika, anapokuja kwenye ndoa yako, hamtafuti mke wako, anakutafuta wewe. Haujanisikia. Ndoa yako ikiharibika, ndoa yako ikipata shida, anapokuja katikati ya ndoa yako, anaanza kukuita Amos. Anakuita Gabriel. Anakuita John. Uko wapi? Mbona hauko na mke wako? Kwa nini anamtafuta Adamu? Kwa sababu ndiye aliyempa kazi ya utawala. Kwa hiyo Mungu alipomuumba, God created man for the administration, for the manager. Kazi yake anapokuja, anamtafuta huyu. Akikosekana, Mungu anaanza kupata shida. Kwa hiyo ndoa ikiharibika, Mungu hamuulizi mama. Kwani wewe hujasoma kwenye Biblia? Petro anasemaje? Enyi wanaume, msiwachokoze wake zenu ili malizeni basi maombi kuomba kwenu. Kwa sije kukazuiliwa, tafika huko kama Mungu atatupa neema kufika. Nafasi hii inaanza pale anapozaliwa tu na inaendelea katika maisha yake yote. Baba asipokaa katika nafasi yake sawa sawa, nyumba inayumba. Nyumba inayumba na watoto wanakata tamaa. Kolosai 3:21. Kolosai 3:21. Baba asipokaa kwenye nafasi yake sawa sawa, watoto wanakata tamaa na nyumba inayumba.
Kwa hiyo nyumba nyingi sana zimeyumba kwa sababu zimekosa kichwa, zimekosa manager. Hebu tusome kwa sauti moja, mbili, tatu. Kwa hiyo usipokaa sawa sawa kwenye nyumba yako, wanaoathirika wa kwanza na matendo ya baba ni watoto. Tunapozungumza kumsaidia mtoto wa kiume, lazima tuanze sawa kwanza kumsaidia baba yake. Kwa hiyo baba anaweza kusababisha watoto wake wakakata tamaa. Hivyo mwanamume yoyote ambaye ni muhimu sana kwenye nyumba yake, asiposimama sawasawa kwenye nyumba yake, watu wa nyumba yake wanakata tamaa. Mama anakata tamaa, watoto wanakata tamaa. Kwa nini? Walitegemea kichwa kiwaongoze na kichwa hakiongozi. Nataka nikuambie, the all majority now wanaoongoza nyumba ni akina mama. Haujanisikia? Wakina mama, uongo kweli? Kweli, kwa sababu ni wewe tu. Wana wengine wamenyamaza. Lakini uhalisia ni kwamba mama wengi wanaongoza nyumba. Kwa nini? Wameachiwa jukumu. Wakina baba wanakwepa majukumu yao. Na kama mama anafanya kazi nzuri kidogo, baba anakwepa accountability. Na kitu gani kinawatesa wanaume ambacho natamani waombewe? Ni kitu kigumu sana kimeingia kwenye ulimwengu wa leo. Kinaitwa lessness spirit. Hujanisikia? Roho ya uvivu uliopitiliza, lessness spirit. Eti anafikiri akawe kwa Tumaini Eli Mbwambo. Kwa sababu nikiwa kwa Tumaini Eli Mbwambo, kwa kweli siku ya harusi yule binti atapewa ICT. Nikawe pale kwa sababu kwa kweli pale kwa Makiao kuna kiwanja kamoja kakoboko atapewa. Kwa hiyo wana vijana hawaoi wake, wanatafuta mahali watakapopata kule ukitoka Arusha kwenda Kilimanjaro kuna mporomoko unaitwa kwa Sadala. Wanatafuta, mwambie mwenzako, wanaume hawana hilo. Umetoka wapi na hiyo roho? Kwa hiyo kati ya vitu vya kushughulikia kwenye community, na nyie akina mama tusaidieni kwa watoto wenu wa kiume, watembee kama wanaume, wachukue majukumu kama wanaume, waache lessness spirit, maana imeambukizwa kutoka kwa wazazi wao. Uvivu uliopitiliza, uvivu uliopitiliza, uvivu uliopitiliza ni kitu kigumu sana. Mwanzo 2:19 mpaka 20. Kwa hiyo leo tutaombea. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila wanyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Kwa nini? Kwa sababu ndiye manager, amepewa kazi ya kutawala. Mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu anayefanana naye. Ukiendelea, ndipo Mungu akamlaza usingizi mzito, akatika ubavu wake, akachomoa ubavu za mwanaume, akatengenezwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ametokana na mwanaume. Lakini angalia assignment ya kwanza, yeye kama administrator, yeye kama manager, alianza kumpa vitu vyote vyoko, akasema hii itwe bahari, ikawa bahari mpaka leo. Huyu aitwe tembo, akawa tembo mpaka leo. Huyu aitwe nyani. Hata jina la mwanamke ni Adamu alilisema. By the way, alivyosinduka kwenye usingizi akaona mtu pale, akasema huu ni mfupa katika mfupa wangu, hii ni nyama
katika nyama yangu. Naye ataitwa mwanamke. Ningekuwa naongea na wanaume peke yao hapa, ningewafundisha maana hilo neno. Wakatoliki wanasema hilo ni fumbo la imani. Mfupa katika mfupa, nyama katika nyama, naye ataitwa mwanamke. Ndiye aliye mwanaume ndiye aliyesababisha uitwe mwanamke, sio Mungu mwanaume. Kwa nini? Ndiye aliyepewa kuviita majina. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimtazama kama mtawala, akambariki, akasema vyote viwe chini yako. Lakini Biblia inasema alivyowaita ndivyo ilivyo hata leo. Hebu rudisha mstari wa 20. Mstari wa 20, 2 mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kufanana. Kwa hiyo majina yote tunayotaja leo ni Adamu aliabuni kwenye kichwa chake. Haleluya. Kwa nini Mungu alimpa hiyo kazi? Alimkasimia huyu mtu aitwaye Adamu amsaidie kukamilisha kazi yake. Lakini je, huyu mtu bado yuko kwenye nafasi yake? Asipokaa kwenye nafasi yake, Kolosai anatuambia watu watakata tamaa. Matokeo mazuri ya mwanamume kama manager au kama mtawala yanaleta heshima kwake na heshima kwa watoto wake. Lakini swali langu ninaloliuliza, je, leo iko wapi akili ya mwanaume? Vitu vingi tunavyoviona kwenye uso wa dunia ni akili ya mwanaume. Ndege zinazoruka ni akili ya mwanaume. Magari ni akili ya mwanaume. Taa zinazotumulikia ni akili ya mwanaume. Kwa hiyo vitu vingi tunavyoviona kwenye uso wa nchi ni akili ya mwanaume, ambao Mungu aliweka kitu cha ziada ndani yake. Aliweka akili kubwa ndani yake, sio kwamba wanawake ni wajinga. Aliweka akili kubwa ndani yake ili huyu mwanaume asimame amsaidie kazi huku duniani. Kwa hiyo mwanaume angekaa kwenye nafasi yake sawa sawa na mapenzi na makusudi ya Mungu, ni kiumbe cha ajabu sana duniani. Hakijawahi kuonekana, chenye uwezo, chenye nguvu. Lakini kwa sababu ya roho ya uharibifu, anabuni kumwangamiza mwanadamu wenzake. Methali 15:3. Methali 15:3. Kitu gani kinaharibu akili ya mwanaume? Anasema macho ya Bwana yako kila mahali yakichunguza mabaya na mema. Kati ya vitu ambavyo hawajui wengi sana ya kwamba macho ya Bwana yako kila mahali, yako kwa wanaume kila mahali walipo, yakichunguza kwao mema na mabaya. Kitu gani kinamharibu wanaume na kuharibu akili zao? Moja wapo ya kitu cha hatari sana kinachoharibu maisha yao, moja ni dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi, Methali 6:32. Na vitu vinavyoharibu sana ndoa ni uzinzi, Methali 6:32. Kitu gani, tunatafuta kitu gani kinaharibu akili ya mwanaume? Tusome kwa sauti, 1, 2, 3. Kati ya akili za wanaume wengi zinaharibiwa na roho ya uzinzi. Na anasema atapata nini? Jeraha. Sasa anza kujiuliza, una majeraha mangapi? Na jeraha linaanza kujeruhi nini? Akili. Hebu rudisha tena. Kwa hiyo tuanze kujipima ili tuweze. Anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sema kabisa. Aje, sema kabisa. Sema kabisa. Sema kabisa. Alafu sema afanya jambo litakalofanyaje? Litakazoangamiza nini?
nafsi yake. Kwa hiyo uzinzi unaenda kwenye maeneo makubwa matatu. Inaenda kwenye moyo, inaenda kwenye nafsi, inaenda kwenye akili. Ina damage. Ule umbaji wa Mungu alioweka ndani ya mwanaume unaanza kuharibika. Na ukianza kuharibika, yale matokeo ya ndani ya nyumba yako kutokuwa sawa ni matokeo ya dhambi iliyoanza kuharibu akili. Jambo la pili. Ufunuo 2:20. Kwa hiyo inaharibu focus yake, inaharibu maono yake, inaharibu mwelekeo wake, inaharibu mipango alionayo. Ghafla kila kitu hakiendi. Lakini na neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Jezebel, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kila mwanaume ana utumishi ndani yake. Kinachoua ule utumishi ndani yake, uzinzi, uasherati. Na wanakula alafu wanapangusa mdomo. Ukauliza sema sijala. Kweli sijala. Lakini nafsi inapata shida, akili inapata shida. Tunaanza kukuangalia badala kufanya maamuzi sahihi. Huwezi kufanya maamuzi sahihi hata kama wewe ni profesa, lakini ukishakuwa mzizi, akili zinapotea. Na unajua ndoa yako pia inapata shida kwa sababu haukai na mke wako kiroho, unakaa na mke wako kwa akili. Haujanisikia? Biblia inasema kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo kama kuna mwanaume hapa ana shida na ndoa yake, maana yake huyo mwanaume hana, sio mimi. Kama uko hapa una mgogoro na mke wako, tukakupime akili, zilibiwa wapi? Zilipotea wapi? Maana Biblia inasema waziwazi, kaeni na wake zenu sio kiroho, kaeni na wake zenu sio kwa kunena kwa lugha, kaeni na wake zenu sio kwa maombi, kaeni na wake zenu kwa akili, kwa sababu ndoa iko kwenye mwili. Ndoa haiko rohoni. Ndoa haiokoki na haitakayokoke, haiendi mbinguni. Ndoa iko kwenye mwili, lakini wanandoa wanaokoka, wanaenda mbinguni. Na ndio maana jana nikasema, vijana mkifika kati wa koa, usioe kwa sababu ananena kwa lugha, usioe kwa sababu anaimba solo, usiolewe na mtu kwa sababu anaimba solo wala anapiga gitaa. Kule nyumbani hatapiga gitaa, atakuwa mume. Unaolewa na mume, unaolewa na uwezo. Ukianza kuolewa na taaluma utapata hasara, kwa sababu ndoa haiko rohoni, ndoa iko mwilini. Sikia vijana ambao mjaoa, sikia, cha kwanza kwenye ndoa sio spiritual. Haujanielewa? Hiyo ni ngumu kumeza. Cha kwanza kwenye mahusiano ni chemistry. Ni nini? Haujanielewa? Kwa sababu ndoa haiko kwenye roho, haina cha kunena kwa lugha. Kwa hiyo ndoa, kwa sababu haina kunena kwa lugha, na ndoa haiendi mbinguni. Kwani mchungaji akifungisha anasemaje? Kifo. Maana yake ndoa haiendi, wala kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Kule mbinguni wanaume wanawake wote mabibi harusi, bwana harusi Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa sababu ndoa iko kwenye mwili, makosa mengi sana vijana wakifikia kuoa, anasema namtaka naye nena kwa lugha. Asa ile dada anapiga maombi mpaka anashandalize. Akiingia ndani hata shandalize. Akiingia ndani lazima apike, lazima abadilishe pampas. Lazima. Na kule ndani hakuna kushandalize. Na kama kuna watu waliowahi kufanya makosa, ni watu waliokoka. Hawakuangalia chemistry, waliangalia spiritual. Ndoa zao zina shida. Na bahati mbaya walokole hata hawajui kutoa out. Wewe unamtoaga mwalimu out. Unapigwa scripture asubuhi,
unapigwa scripture mchana, unapigwa scripture jioni. Na jioni anataka kupokea majibu. Je, yale maneno leo yani sometimes you need faragha. Sometimes you need outing. Wanahitaji outing. Narudia tena. That is a very important kwa vijana wajue. Wengi sana wamefanya makosa maana waliolewa na mwimba kwaya. Kwani ataimba kwaya huko ndani? Aliolewa na mpiga gitaa, atapiga gitaa huko ndani? Huko ndani anatakiwa awe baba, a take responsibility. Watu wale, watu wanywe, watu walale, watu wavae. Kwa hiyo namba moja ni chemistry. Na ambao hakufuata hiyo formula ndoa zao zina shida. Namba mbili. Sikilizeni vijana, itawasaidia. Namba mbili, chungulia ana roho ya kumcha Bwana. Ndani yake ana the spirit of worshiping God. Namba mbili, angalia ya kwanza mwini, ya pili ana roho ya kumcha Bwana. Ukiona na roho ya kumcha Bwana, mchungulie ya tatu, ameokoka. Usifunge nira. Na si amini. Ameokoka. Namba nne, angalia. Galatia 5:22. Yale matunda ya Roho Mtakatifu ni mtoaji, ana upendo, ni mpole. Yale matunda ana kiasi. Sio mnachati kuanzia saa 3 mpaka saa 11. Za vijana hayo wanazijua hizo. Kama uamini muulize good luck aliyowajuzi juzi. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema? Kuna makosa tunafanya wakati wa kuoa. Kwa hiyo ndoa zetu zinapata shida. Msingi wa ndoa kwa kweli uko kwenye mwili. Na siyesema kwa ujasiri hakupendi. Ukiona mwilini hapako sawa, kimbia. Hata kama rohoni pako vizuri, ananena kwa lugha, ni mtumishi, anahubiri, lakini ukipima rohoni you can't feel. Unajaribu kuipandisha chemistry na goma, kimbia. Hallelujah, hallelujah. Ilo ni gumu sana. Hallelujah, hallelujah. Na Mungu atusaidie. Mimi naanza kufikiri wale wa zamani walikuwa wanachaguliwa na wazazi wao, walikuwa wanafanyaje? Hallelujah, hallelujah. Siri nne za mafanikio ya mwanaume. Namba moja, amjue sana Mungu. Tufungulie pale. Ayubu 22:21. Namba moja, kama mwanaume amjui Mungu, una hasara. Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu malizia ile inaoisha. Malizia basi kwa sauti. Unahitaji blessing. Unahitaji kubarikiwa kwenye kazi zako, kwenye familia yako. Lazima mjue sana, sema mjue sana Mungu. Anasema ukimjua sana Mungu, sio kwamba mema utayafuata, mema yatakujia. Means you don't want effort, mema yatakufuata. Mali pengine Biblia inasema yatakufuata mpaka yakupate. Kwa nini? Kwa sababu una roho ya kumcha Bwana. Mwanaume asiye na roho ya kumcha Bwana anakuwa na roho ya ukatili kuliko simba. Kinachoweza kumvunja vunja mwanaume yoyote ni roho ya kumcha Bwana. Kama kuna kitu mama aliyoko hapa anaweza kuomba kwa mzigo juu ya mume wako, ombea awe na roho ya kumcha Bwana. God fearing, worshiping God, hofu ya Mungu na kumcha Bwana, hofu ya Mungu na kumcha Bwana. Viombe kwa bidii. Akiwa amelala na koroma, pitisha mkono kimya kimya kwenye nafsi yake, bandika mkono, sema namuombea roho ya kumcha Bwana, namuombea roho ya kumcha Bwana, namuombea roho ya hofu ya Bwana. Akigeuka hivi akiona mkono, atajua ni ule mkono wa nani, kumbe huko kwenye kazi ya kusukuma. Naachilia roho ya kumcha Bwana, naachilia roho ya kumcha
kumcha Bwana, na achilia roho ya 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 kumcha Bwana. Hata kama amelewa pombe, hata kama amelewa pombe, roho inasikia. Hata kama amelewa pombe, don't worry, usihame chumba, achilia roho ya kumcha Bwana na hofu ya Mungu. Roho ya kumcha Bwana na hofu ya Mungu. Roho akigeuka namna hii, anafikiri ni ule mkono wa nani, kumbe uko kazini. Unaachilia, unaachilia, unaachilia. Oh haleluya. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni siri ya mafanikio kwa mwanaume. Lakini angalia Torati 6:5. Torati 6:5 na Marko 12:30. Torati 6:5. Torati 6:5. Oh Bwana Yesu tusaidie. Torati 6:5 anasemacho? Biblia yao jamaa inachelewa kweli kweli. So active. Kumbukumbu la Torati 6:5 anasema, hebu tusome kwa sauti, 1, 2, 3. Waambieni wa baba waliokaa karibu na wewe, kama umekaa na mume wako weka mkono, kama ni mume wako, kama sio mume wako don't try this, weka mkono kwenye moyo wake. Alafu soma ile maandiko, soma 1, 2, 3. Nawe mpende Bwana Mungu kwa moyo wako na kwa roho yako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu. Hapo ndipo siri ya mafanikio yalikofichwa, kwenye kumjua sana Mungu. Marko 12:30. Marko 12:30. Marko 12:30. Niko tu ile namba moja, siri ya mafanikio kwa mwanaume. Anasema, tusome kwa sauti, nawe omba hayo yafanyike halisi kwa mume wako. Na kila mwanaume aliyokoka, omba, omba akili zako zote, nguvu zako zote, uziachilie kwa Bwana. Kama akili zako na nguvu za mwanaume, akili za mwanaume na nguvu za mwanaume, kama haziko kwa Mungu aliyeziumba, kuna mahali zinakuepo. Maana huwezi kutenga nguvu za mwanaume na akili za mwanaume, zinaendaga pamoja na roho ya mwanaume. Ukiona mwanaume wako ana shida rohoni, ana shida pia kwenye akili, ana shida pia kwenye nguvu zake. Nayo zungumza ni ile inner power. Kila mwanaume ana kitu kinachoitwa inner power, ana nguvu ya ndani ambayo ndio inayomsababisha awe mwanaume. Na ile ina power, inampa nguvu ya kufanya decision. Hata katika mambo magumu anaamua. Wamama mko? Hebu semeni tupo. Kati ya vitu usisahau siku zote za maisha yako ni kumwombea mwanaume. Kwa sababu katika dunia tunaishi, mwanaume anaishi kwenye very high risk than others. Au janisikia? Wewe angalia hata ajali za barabarani. Ngapi zinasababishwa na wanaume na ngapi zinasababishwa na wanawake? Kwa hiyo mwanaume anaishi kwenye very high risk. Kama ni bima, kiumbe hiki kinahitaji bima comprehensive. Maana anaishi kwenye very high risk. Anachukua saa nyingine very high risk ili kurescue nyumba yake, kurescue familia yake. Anafanya kazi za kuhatarisha maisha yake ili watu wa nyumbani kwake wafurahi. Kwa hiyo saa nyingine usiwachukulie wanaume poa. Saa nyingine anaendesha mkokoteni ili watoto wake wasome. Anapanda mpaka gorofa 11, ananinginia kwenye kamba ili watoto wake wale. Oh, usiwachukulie poa. Nataka nikwambie, hakuna kazi wanawake hamwezi kufanya. Hata kama mbingu zingegeuka, ziko kazi lazima wafanye wanaume. Na mtu anayesikia aseme amen. Kwa hiyo lazima na wewe mwanaume ujiombee mwenyewe. Umewahi kutafakari wanawake wajane ni wangapi? Why? Because all the man
living with a very high risk. Very high risk. Kwa hiyo lazima upate nafasi ya kuhakikisha unamwombea amjue Mungu. Akimjua Mungu atakuwa protected. Haujanisikia? Akimjua Mungu atakuwa protected. Lakini na wewe utamprotect. Unamprotect asubuhi, unamprotect mchana, unamprotect jioni. Unamfanyia agano. So mume wangu sikia, hautakufa kwa ajali ya barabarani. Hautakufa kwa ajali ya angani. Hautakufa kwa ajali ya kwenye maji. Must be protected it. Mara ngapi umemwombea unakumprotect mwenzako? Acha itokee tu error kama humanity errors. Maana saa nyingine unaweza kujiprotect lakini katokea kitu tu akapata shida. Hilo ni jambo lingine, ni jambo la Mungu hilo. Sio la kwako, lakini simama kwenye wajibu wako. Lakini kitu gani kinachoweza kumprotect? Moja, kumcha Bwana. Mbili, akili zake, nguvu zake zote ziwe mikononi mwa Bwana. Jambo la pili. Kujitambua. Lazima mwanaume ujitambue. Waingereza wanasema self-identification. Self-identification. Lazima ujitambue wewe ni mwanaume na wajibu wako kama mwanaume. Jitambue. Wanaume wengi tulionao hawajitambui. Na hawatambui ya kwamba wao ni nani katika ulimwengu. Anaishi madam anaishi, anakula madam anakula. Wewe unakujaje? Unakuta kumepikwa kuku na wali na hujaacha kuku. Alafu na kamezani unakula, ulizi swali. Severe dangerous. Baba zetu waliotulea kufanya hayo. Kila mmoja hapa aliyelelewa anajua jinsi wazazi wake walivyo struggle. Na wewe simama wajibika. Jitambue. Self identification. Wewe ni nani? Jitambue. Tambua wajibu wako. Na kama hujitambui usioe, utatuletea shida. Mpaka ufikie hatua unajitambua. Haleluya. La tatu. Sikiliza ndoto iliyoko ndani yako. Isimamie. Itimize. Share na mwenzako. Habakuki mbili. Anasema andika ndoto ulio nayo. Aisome kama maji. Maana yake lazima kushare yale maono na ndoto ulio nayo. Habakuki mbili mpaka tatu. Habakuki mbili mpaka tatu. Kama baba ndiye mwongoza njia, baba ndiye chief of comfort. Angalia, Bwana akajibu akasema, andika njozi. Balisha ile neno andika ndoto. Andika njozi. Ukaifanya iwe imara, iwe wazi sana vibaoni. Ile aisomaye, aisome kama maji. Yale maono ulionayo, don't hide it. Share na mke wako, ongea na mke wako, zungumza na mke wako. Yaandike, yawe kama kibao. Mke ajue, watoto ajue, na mama ajue. Wanaume wengi sana wana hide mambo. Ukishajitambua ndoto iliyoko ndani yako, usiishi kwenye ndoto za watu wengine. Ishi kwenye ndoto yako. Na ndani ya ndoto yako iandike. Hebu turudishie. Nasema andika njozi. Aisomae. Familia yako isome kama maji. Andika njozi. Andika njozi. Ukaifanye iwe. Sumaliziage basi. Kule Arusha tunamalizia. Uifanye iwe. Kwenye vibao. Ili aisomae aipate kusoma kama. Mstari unaofuata wa tatu. Anasema maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka kufikilia mwisho wake. Wala simaliziage basi.
wala haita sema uongo. Ijapo kawia ndani ya familia, moja asipige kelele, ingoje kwa kuwa haina budi kuja, haita kawia. Oh haleluya. Maana yake nasubiri wakati. Kuna mipango mlio nayo, kuna mipango baba amezungumza, kuna mipango mama amepanga akawashare. Oh hata kama ikichelewa, kama mmeweka sawa sawa, kazi ya mama ni kuchukua ile mipango na kuipeleka madhabahuni day and night. Anasema mume wangu ana mpango huu, mfungulie milango ya fedha. Oh haleluya, haleluya. Haja nikupe kisa kimoja. Wakati bado nikiwa mtumishi wa umma wa serikali, na unajua vimishahara vya serikali wakati huo miaka 10 na sasa 7 iliyopita, 17 iliyopita au 18, ndio niliacha kazi serikalini, wizara ya ujenzi. Alafu nikanunua eneo. Alafu mke wangu akaniambia eneo hili silipendi. Kwaje nikwambie? Jana nilikwambia mshirikishe mke wako kwenye vitu unavyofanya. Hutapata hasara. Acha superior spirit. Unajua superior spirit? Wanasema Waswahili kujimwamba fai. Unajiona kwamba you are a gentleman. No. Just share. Andika njozi ulizo nazo. Ziandike kwenye vibao. Ziwe wazi sana. Azisomae, asome kama maji. Kwa hiyo tukanunua ile eneo. Mwenzangu akaenda kazini kwake, mimi nikasema hela nilizo nazo nza ile eneo. Kanunua ile eneo. Alafu tukamaliza kununua ile eneo, nikajenga. Alipokuja akakuta nyumba iko kwenye lenta. Na sangine mimi ni mjenzi kwa najenga mwenyewe. Hela hakuna wakati huo. Kwa hiyo nikamaliza. The same night tuliohamia, Mungu akasema na mimi, wala kusema na yeye, sikuwaita mkae hapa. Nikaanza kukumbuka, nilisahau kwamba mke ni nani? Nabii. Nabii alishaona hapa pafai. Lakini kwa sababu ya tabia wanaume ya kutokubali kushaurika, tunapataga hasara. Tusaidieni tu. Tunapataga hasara kweli. Kwa hiyo nikamweleza, akaniambia lakini mimi nilisema. Tabia yao hiyo hiyo, hasemi sana, lakini mimi nilisema. Kwa hiyo nikamkimbilia mlezi wangu mmoja wapo wa kiroho, mchungaji mmoja. Akaniambia mchungaji, sio umekuja ukatuombea pale tukaingia, lakini Mungu amesema na sisi tusikae pale. Mchungaji akaniambia that's a very premature. Endeleeni kuomba Mungu aseme wazi wazi. Nikakimbia tena. Nikaenda kwa mtu mmoja ambaye nilikuwa nakufanya naye huduma. Nikamweleza, Mungu amesema na mimi kwamba tuondoke pale. Yule mtu akaniambia, huyo sio Mungu. Mungu anasema utajenga nyumba, utakaa ndani yake. Tumainieni angalia, huyo sio Mungu. Lakini moyo wangu hauna amani. Nikaenda kwa mwalimu mkuu, usiniulize mwalimu mkuu ni nani. Kaenda kwa mwalimu mkuu. Kaambia mwalimu mkuu, akasema tumainieni sina shida na Mungu liye naye. Lakini tumuulize Mungu maswali, usiende kwa watu wenye taaluma ya walimu. Ukienda na shida yako wanakupa maswali. Anakupa homework ukafanye mwenyewe. Akaniambia homework nayokupa, nenda kumuulize Mungu, niende wapi? Lini? Nipe maswali mangapi? Maswali mangapi? Niende ili usije kufanya makosa mengine. Lini? Ili pia usije kakao kujisahau. La tatu, maana kwenda wapi lini kunahitaji pesa. Ninasubiri. Akaniambia ondoka rafiki yangu, nimemaliza. Mzee, maswali yao matatu yalichukua miaka 13. Mwaka 13 ndo tukajua tuende wapi. Tukajua na muda wa kuondoka hapo. Tukapata na pesa za kujenga. Tukahama. Nini ninachotaka kusema? Maono ulionayo, jifunze kumshirikisha mke wako. Atakuonyesha hatari iliyoko kwenye hicho unachoweza kufanya, au atakuonyesha faida ya hicho unachotaka kufanya.
Utatumia gharama kubwa sana kama utampa nafasi kama ile tuliyotumia tukajenga nyumba na tuliacha na tukaondoka. Kilichotusaidia tulipoa maswali na sikuwa uaminifu, tukawa tunaombea maswali hayo matatu. Kwa hiyo tulipoenda kuonyeshwa eneo tukaanza kumuuliza, ni hapa Mungu? Mungu akasema yes, ni hapa. Akasema kwa hiyo Mungu unataka tuwe na eneo kiasi gani? Akasema nataka mkae kwenye eneo lenye eka 2.5. Kwa hiyo assignment kuendelea kulinua lile eneo mpaka likafika eka 2.5. Kinachofuata akasema eka 2.5 nitawatenga mbali sana na watu ili mpate faraga. Kwa hiyo ukija kwetu tunaweza kula sebuleni. Jana nilikwambia tunaweza kula kwenye veranda. Hakuna mtu. Mtu aliyoko karibu na sisi yuko mita 200. Lakini kitu gani? Lazima mshirikiane, usipate hasara. Wanaume ngojeni niwaambieni, hamtaki kusema ukweli, lakini kuna hasara mmeingia kwa kutokuwashirikisha wenzenu. Mbona wanaume mnakazia macho? Nisingekula ile hasara kama ningesikiliza. Haleluya, haleluya, msife na tai shingoni. Andika, asomaye asome kama. Haleluya. La nne, never ever give up. Never ever give up. Mwanaume hazeeki. Unaweza ukajenga na miaka 60. Unaweza kuanzisha biashara kwa na miaka 60. Mzee usiniangalie na miwani chini. Na umri wako huo huo, you can make the biggest business. I tell you, never give up. Nani ajuaye kesho yako? Nani ajuaye kesho? Ungeniona miaka 30 iliyopita, sikuwa hivi nilivyo Bwana. Kuna watu inawezekana walinidharau miaka 30 iliyopita, lakini sasa hivi Bwana ameniheshimisha. Kwa nini? Usikate tamaa. Kitu unachotakiwa, weka mipango, isimamie mipango. Hakikisha umejiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Mwanaume ambaye ni productive kwenye spiritual, physical, ni yule aliyejiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Hauwezi kuwa productive nje ya Mungu aliye hai. Maana yako uko nje anaye tengeneza, uko nje anaye finyanga. Ukiwa nje anaye create, never to be created. Haleluya, haleluya. Kumbuka, mwanaume ana vita toka kuzaliwa. Mwanaume yoyote anapozaliwa anaanza kupigana vita kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu amebeba, nilikwambia jana, kuna vitu alivyobeba vinne, unavikumbuka? Mwanaume yoyote amebeba mbegu. Mwanaume yoyote amebeba urithi. Mwanaume yoyote amebeba utambulisho. Mwanaume yoyote amebeba hatima. Vitu vinne. Kwa hiyo vita yake ni kubwa sana, ili kisije kikazaliwa kitu chenye maana. Na ndio maana adui anapiga wanaume zaidi kuliko eneo lingine lolote. Na wanaume wengi sana wamepigwa kwenye uchumi, ili wasije wakainuka wakatamalaki na kumiliki nchi. Juzi nilikuambia fedha, wanaomiliki uchumi kwenye nchi, kwenye fedha, ni wanawake. Lakini watu wengi hawajui pesa za wanawake ni za kwao, pesa za wanaume ni za wote. Kwa hiyo ukitaka nchi stimulate economy yake, lazima fedha ikae kwa wanaume, kwa sababu wanaume wanajua kuzungusha fedha. Wanawake wanaweka tu kwenye kibubu, wanataka ziongezeke. Akiziona ni nyingi namna hii, anafurahi. Kafuatilie. Kuna wachache watanikatalia, lakini nakwambia kafuatilie, by research. Wanakusanya zikiwa nyingi, wanapenda kuziona. Lakini za mwanaume ni za mke wake na watoto. Kwa hiyo pesa za wanaume zina circulate, pesa za wanawake ziko dormant. Wanazo lakini hazizunguki. Wanaozungusha ni wachache sana, lakini dunia inawasapoti kweli kweli. Vikoba, vibubu, vinini, sakosi. Wanaume wangapi wako sakosi?
Mwanaume akipata laki anakula chap, kesho atatafuta chap. Anaigonga chap. Maana kesho atapata ingine. Mwanamke ukimpa laki ana reserve. Na sangine ndi wanatu rescue. Kama mama uko hapa ujambuwa hiku mrescue mume wako, unashida. Hallelujah. Nazungumzia nafasi ya huyu mtu anayeitwa mwanaume. Mwanaume ni mchapa kazi. Ni mchapa kazi. Anafanya kazi kwa bidii na kwa akili. Sio kwa bidii tu, kwa bidii na kwa akili. Sio mtu anayekula chakula chake cha uvivu. Mungu alimuumba mwanaume kwa lengo la kujitegemea na kujitengenezea utawala katika dunia, ili aweze kutawala mazingira, atawale hali ya hewa, lakini atawale watu na vitu kwa niaba ya Mungu alimuumba. Na ndio maana anapokuja anamtafuta, kusoma kwenye Mwanzo 3 ule mstari wa 9 mpaka 19, anamtafuta, anamtafuta, anamtafuta. Hebu Mwanzo 3:9. Mwanzo 3:9. Mwanzo 3:9. Bwana Mungu akamwita Adamu, uko wapi? Nenda ule mstari wa 11. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Dhambi ndio inaoharibu mwanaume. Nenda 13. Nenda 13. Wa 13, wa 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hilo ulifanya? Mwanamke akasema, nyoka ndiye alinidanganya nikala. Nenda 17. Nenda 17. Nenda 17. Nenda 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukayala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yako siku zote za maisha yako. Kwa hiyo kuna laana iliyoachiliwa kwa ajili ya huyu mtu aitwaye Adamu, ambaye ni mwanaume. Kwa hiyo kama hujaokoka, laana hiyo bado inakupiga. Jana tulizungumza ya kwamba akakiondoa ule uadui, akavunja kile kiambaza kilichowekwa kwa ajili ya huyo mtu aitwaye mwanaume. Nenda mstari, nenda mstari ule wa 19. Nenda mstari wa 19. Mstari wa 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhini ambapo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo adhabu ilipelekwa kwa huyu mwanaume, kubwa kweli. Kwa nini alipewa adhabu inayohusu chakula cha kila siku? Hujanisikia? Mwanaume alipewa adhabu inayohusu chakula chake cha kila siku. Kwa hiyo kula chakula cha mwanaume hakuumbwa kula kwa jasho. Mwanaume aliumbwa kula kwa akili. Lakini kwa sababu ya dhambi anakula kwa jasho. Umbaji wa Mungu haukuwa ale kwa jasho. Alimweka kwenye bustani, akamwagilia, akaweka na mito minne ili wakati wa jua kali iendelee kumwagia bustani ya Eden ale matunda yake. Lakini kwa sababu ya dhambi, angalia, adhabu ikaenda kwenye kitu kinachoitwa chakula, na ardhi kalaaniwa kwa ajili ya mwanaume kwamba itamzalia michongoma na miba. Alafu unajua akasema atakula mboga za kondeni. Maana yake maisha ya mwanaume asiokoka hayana uhakika. Ukienda kondeni ukikosa mboga, umelala njaa. Kwa hiyo unawezaje kurudisha uhakika wa chakula chako cha kila siku? Lazima mwanaume ampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ile roho ya kumcha Bwana ikae ndani yake, roho ya kumpenda Mungu ikae ndani yake. Na ndio maana idadi kubwa ni wanawake wengi sana wana roho ya kumcha Bwana kuliko idadi ya wanaume. Na wanaopigwa sana duniani ni wanaume, wanaokufa sana ni wanaume. Nenda kaangalie ratio ya vifo na vizazi. Na bahati mbaya hata kwenye kuzaliwa wanazaliwa wanawake wengi zaidi kuliko wanaume. Na kibiolojia mwanaume anazaliwa kwenye mbegu hafifu kuliko mwanamke. Wanabiolojia walioko hapo watakubalia hilo. Kwa hiyo baba akipoteza nafasi yake, anapoteza vitu vingi mno. Angalia utawala mbaya ambao, angalia Mungu anapokuja kumtafuta, angalia adhabu inayotokea. Kwa kitu gani kinatokea? Baba amepoteza nafasi yake. Kwa hiyo mwanaume anapopoteza nafasi yake, kuna madhara sio tu kwenye familia yake na kwenye nchi na kwenye dunia.
sio tu kwenye familia yake. Kwa hiyo lazima baba wanaume wasimame kwenye nafasi zao, maana madhara ni makubwa wanapoondoka kwenye nafasi zao. Mwanzo 18:18 anasema maneno haya. Mwanzo 18:23-26 Ibrahimu akaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na muovu? Hiyo ni story ndefu, unaweza kuandika, lakini tukatishe short story, nitakueleza tu. Hapa Ibrahim amefika Sodoma. Uponyaji wa Sodoma ulimtegemea mwanaume anaitwa Ibrahim. Angalia, wakashushana na Mungu mpaka watu wangapi? 10. Mungu anamuuliza, anasema wakiwepo 50, anasema sitawapiga. Kwa hiyo uponyaji wa jamii, uponyaji wa familia unamtegemea mwanaume. Kama pale Sodoma na Gomora, Abrahamu angesema, je, nikiwepo mimi peke yangu utaangamiza? Mungu angesema nisingeangamiza, lakini akaishia 10. Mungu akaangamiza Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Sodoma na Gomora ilikuwa inamtegemea mwanaume ipone, na mwanaume alikuwa anategemewa ni Abraham. Angesema tu, je, akiwepo mwenye haki mmoja ambaye ni mimi, je, Sodoma itapona? Mungu akamwambia itapona, na angeiponya Sodoma, lakini akaishia 10. Kwa hiyo saa nyingine Mungu anawapa wanaume nafasi, lakini hawazitumii sawasawa. Mungu akikupa nafasi, tumie sawasawa, usicheze na nafasi. Don't play for your position. Position ya mwanaume haiwezi kukaliwa na mwanamke. Oh, nataka nikwambie, hiyo ni nafasi iliyofichwa kwenye ulimwengu wa kiroho, iko reserved. Hatuzungumzii nafasi za duniani. Unaweza kuwa meneja, unaweza kuwa katibu mkuu, unaweza kuwa balozi, lakini kuna nafasi kwenye ulimwengu wa roho juu ya mwanaume. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma utagundua kwamba Mungu anamuuliza maswali, je, mpaka akaishia 10. Maana yake uponyaji unamtegemea sana mwanaume. Matendo ya Mitume 5. Nakimbia kidogo kwa sababu ya muda. Na tuna maombi kwa ajili ya mwanaume ili Mungu amrudishe kwenye nafasi yake, lakini amshehemishe, amheshimishe. Lakini tunataka kuwaombea wanaume ulinzi na afya njema. Ulinzi na afya njema juu ya mwanaume, kwa sababu kuna kitu amebeba. Nataka niwaambieni wakina mama, mtanikubaliani hapa kwamba tunamhitaji mwanaume, si ndio? Tunamhitaji baba, si ndio? Tunamhitaji mwanaume, si ndio? Kuna mambo hayataenda kama hakuna mwanaume. Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza, twende kidogo kidogo mpaka wa 5. Matendo ya Mitume. Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe waliuza mali. You know what is happening. Mstari unaofuata, waliuza mali. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akajua haya, akaleta fungu akaliweka miguuni pa mitume. Walishirikiana uovu. Kwa hiyo baba anaweza kuleta uovu na kaharibu nyumba yake. Baba anaweza kuleta mali za dhuluma akasababisha watoto wake wakaharibika. Watch out. Hilo naliwe fundisho kwako la Anania. Walikubaliana, ukaficha kwa siri, wote wakafa, na sijui nani alikula zile mali baada ya wao kufa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Uharibifu unaweza kupitia mlango wa baba. Mama bi, wewe ni mlinzi, linda pamoja na fedha zinazo kuja nyumbani kwako. Sio dhambi kuuliza hizi fedha zinatoka wapi, ili zisije kaleta mauti kwenye nyumba yako. Haujanisikia? Hiyo ilileta madhara makubwa ya Anania na Safira, na wote mauti ikawapata. Kwa hiyo kumbe mmoja anaweza kukosea na adhabu ikapita kwa wote. Kutoka 32 mstari wa 30 hata 32. Kutoka 30 mpaka 32. Nakatisha ili upate muda wa kusoma peke yako. Hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zenu. Mwanamme ana kibali cha kusimama na kuomba upatanisho kwa ajili ya nyumba yake. Endelea mstari unaofuata.
Endelea msari unaofuata. Musa akarejea kwa Bwana akasema, "Ah, watu hawa wametenda dhambi kuu. Wamejifanyia miungu ya dhahabu." Endelea. "Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoniandika." Ilikuwa maombi yenye nguvu ya Musa. Musa anasimama kama kichwa cha kanisa. Anatetea watu wake aliotoka nao Misri. Baba, ni wajibu wako kutetea watu wa nyumba yako kwa gharama yoyote. Wasiaibike, wasifedheheshwe. Haleluya. Akasimama katika nafasi yake kuhakikisha, anasema watu hawa wametenda dhambi, niruhusu niende kidogo mlimani nikawaombe rehema, yamkini Mungu atawasamehe. Na ukiendelea kusoma mpaka mlango wote wa 3, ni story time sana, isome mpaka mlango wa 33, utaona jinsi ambavyo wanazungumza sasa Musa na Mungu. Mungu wanazungumza, mimi siondoke hapa mkono wako usipoenda pamoja nami. Wanaendelea kuzungumza, anasema watajuaje watu hawa ya kwamba nimepata kibali mbele zako? Anamwambia wema wangu utakutangulia mbele yako. Kama baba ana roho ya kumcha Bwana, nyumba yake wema wa Bwana utatangulia watoto wake, wema wa Bwana utatangulia biashara yake, wema wa Bwana utatangulia nyumba yake, na wao watapata life span. Unajua kinachotuua haraka ni dhambi na makosa na uovu wetu. Haleluya. Baba akipoteza nafasi yake kama mtawala, ndoa inakufa. Anapoteza mwelekeo, focus. Anapoteza maono, vision. Anapoteza mipango, plani. Anapoteza direction, manake mwelekeo. Kwa hiyo unaona, kiongozi bora ananzia katika level ya familia yake. Pia atakuwa mtawala bora kazini kwake au kwenye biashara. Lakini vinaanzia wapi? Vinaanzia kwenye level ya familia. Na ndani yake mwenyewe anahimiza ibada. Namalizia Hesabu. Hesabu 30. Na wakina mama watashangaa sana jambo hili. Kama hujaandika, andika hii, itakusaidia sana. Hesabu 30. Ukisoma mlango wote wa Hesabu 30 utaona nafasi ya mwanaume kubwa hujai kuona. Ngoja nisome. Kisha Musa kanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli akawaambia, "Neno hili ndilo nililoagiza Bwana. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake. Atafanya sawasawa na hayo yote nitakayo yatokayo kinywani mwake. Tena mtu mke wa mama, sikiliza hiyo. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake." Endelea. "Baba yake naye akasikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichojifungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichojifungia nafsi yake kitathibitika." Pause. Ili hawa tuelewe. Ngoja nitoe mfano. Natafuta mwanaume mmoja hapa. Wanaume tatizo lao wanakaaga nyuma. Okay. Simama. Mwinjilisti, simama. Wewe ni binti wa mtumishi, binti yake wa kwanza. Alafu wewe ukasema, "Mimi siwezi kuolewa. Kuolewa ni utumwa." Baba akasikia. Katika hiyo Zaburi, katika Hesabu 30, ule mstari wa 2 unasema hivi, kama baba alisikia binti yake akisema kuolewa ni utumwa, hiyo ni nadhiri binti yake ameweka, haitafutika, itatimia kama binti alivyosema, hata olewa. Wanaume wakija wanakimbia. Lakini baba yake aliyesikia akasimama akavunja maneno ya binti yake, ile nadhiri itavunjika. That's how power of man. Nafasi ya mume, nafasi ya baba. Endelea mstari unaofuata. Unazungumzia mtu na mke. Endelea mstari unaofuata. Mimi sijakwambia uondoke hapo. Endelea mstari unaofuata.
Anasema tena kama amekwisha kuolewa mumewe, huyu ni aliolewa mumewe, mume, wakati huo wanadhiri zake na neno hilo alilolitamka kwa midomo yake pasipo kufikiri. Sema pasipo kufikiri. Sema pasipo kufikiri. Si unajua wanawake wanasema hii ndoa itavunjika tu, hii ndoa hii haitaka. Usiondoke hapo ndugu, hii ndoa hapa haitaka, tutaona itafika wapi. Ndio maana anasema alitweka nadhiri pasipo, hii ndoa haikai, nitaona itafika wapi. Sijui hata nikiolewa nilikuaga wapi. Huyu si shetani kabisa aliyenioa? Kwa hiyo shetani amemwoa shetani mwenzake, wamekutana. Maneno yanayotamkwa ndani ya ndoa hii lazima ivunjike. Afuata mstari unaofuata, anasema alisema pasipo kufikiri. Anasema angalia, angalia, angalia nguvu ya mume. Na mumewe akasikia, naye akanyamaza siku hiyo aliyosikia neno hilo, ndipo nadhiri zake zitathibitika na vifungo vyake, vifungo ambavyo amejifunga nafsi yake vitathibitika. Endelea mstari unaofuata. Lakini kama mumewe, sema kama mumewe. Sema kama mumewe. Sema kwa sauti, come on, kama mumewe. Anasema kama mumewe akamtazama siku hiyo aliyoisikia, ndipo atatangua nadhiri iliyo juu ya mke wake, ya maneno aliyotamka kwa midomo yake pasipo kufikiri, aliyojifungia na Bwana. Malizia basi. Usimchukulie mume wako poa. Usimchukulie mume wako poa. Haisemi awe ameokoka au hajaokoka. Anaweza kufuta kila neno mke analonena akiona litaleta madhara. Wanaume simameni kwenye nafasi yenu. Ukiona anasema ndio itakufa, mwambie nafuta katika jina la Yesu, haitakufa. Mimi ni mume wako leo, kesho na hata. Usimchukulie mwanaume poa. Ana nguvu fulani Mungu amempa ya ziada ndani yake. Yaani wao wamesema hii ndio itakufa, hii ndio itakufa. Na wamama wepesi wa kusema kweli. Na ndio maana tunasema wakati wa kuwapa watoto majina, anayepaswa kutoa jina sio mwanamke, ni baba. Mbona mnankazia macho? Wengine wanamaka. Wengine wanamaka, wengine wanamaka. Kibiblia anayepaswa kumpa mtoto jina ni baba. Na ndio maana ugomvi ulipotokea kwa Elizabeth, wakaulizana. Mpelekeni baba aandike. Baba akaandika Yohana. Walitaka aitwe nani? Zekaria. Mawifu anasema aitwe Zekaria. Huko kwetu hakuna mama, watu wamesema jamani huyu aitwe Yohana. Nina habari zake. Tulishaongea na mume. Wasema wewe umeolewa, nyamaza. Huyu ataitwa Zekaria, maana huku kwenye ukoo wetu hakuna mtu mwenye jina kama hilo. Kwa sababu tumpelekee baba yake. Baba yake akasema Yohana. Na alikuwa juu kuongea, mdomo ukafunguka, akaanza kuongea. Unataka nikwambie, wamama kuapa kuwaita watoto majina, anaweza kumuita mtoto jina tu mkunga aliyemsaidia kujifungua. Anaweza kumuita mtoto Tabu. Anasema katoto kamenisumbua kweli, ngoja nikaite Tabu. Ndio maana kuna wengine wanaitwa Tabu. Wengine wanaitwa mashaka, wengine wanaitwa wasiwasi, wengine wanaitwa masumbuko. Kwa hiyo the power of man ni pamoja na kutoa jina. Okay, siku hizi mna kitu mnaita haki, eti tunafanya negotiation. Sawa, endeleeni, tutabaki wale wazee ambao tutadictate tu. Ile spirit of man. Haleluya. Mstari unaofuata. Mstari unaofuata. Tafikiri utakuwa wanane. Wanane watesa. Okay. Lakini nadhiri ya mjane au mwanamke aliyeachwa na mume, kila neno ambalo amejifunga nafsi yake kwalo litathibitika kwake. Kwa hiyo wamama wajane hawana mtu wa kulifuta hilo neno. There are no power to revoke that word. Kwa hiyo mama lazima mwe very careful na maneno mnaonena juu ya mabinti zenu, na hasa unapokuwa mjane. Endelea naofuata. Endelea naofuata.
Tena kama aliweka nadhiri nyumbani mwa mumewe, na kama alifunga nafsi yake kwa kifungo pamoja na kiapo. Kuna kifungo pamoja na kiapo. Endelea. Na mumewe alisikia, akanyamazia, wala hakumkataza. Ndipo nadhiri zake zote zitathibitika, na kila kifungo alichojifunga kitathibitika. Maana yake ni nini? Wamama wengi wajane wanapata shida kwa sababu kuna maneno walionenea waume zao. Waume zao walisikia lakini hawakuyafuta. Waume zao wamekufa, na kwa maana hiyo yale maneno yanakazwa kwao. Lazima kuwa very careful na mdomo. Haleluya. Moja wapo ni maneno anaosema, ngoja nikwambie, kitu chochote kinacholalamikiwa, kitu chochote kinachonungunikiwa kinakaribisha death spirit. Haujanisikia? Chochote unachokilalamikia, chochote unachokinungunikia kinakaribisha roho ya mauti. Unafungua mlango wa roho ya mauti kuingia kwenye hicho kitu unachokilalamikia. Ndoa inayolalamikiwa, familia inayolalamikiwa, unakaribisha death spirit. Ni afadhali uende magotini kama Hana kuliko kunungunika. Kila anayenungunikia ndoa yake, mwambie nampa muda tu, ujane, ujane utakaa juu yake. Kwa hiyo saa nyingine wanaume wameuawa na wanawake kwa maneno yao. Wanaume wengi wamepata shida kwa sababu ya maneno ya kina mama. Wanawaua kweli, tunapigwa. Tutaona basi kama utafanikiwa. Nikifeli automatic na wewe umefeli. Nikipata shida atakayeniuguza hapo nyumbani nani? Kwa hiyo jifunze kumbariki mume wako. Mwambie mume wangu, unaondoka kwenda kazini, uwe kama mtu uliopandwa kando kando ya kijito cha maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Na lolote ulifanyalo leo, mume wangu, likafanikiwe. Upate kibali kazini, upate kibali kwenye biashara, upate kibali kwenye tenda, upate kibali. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Shika sadaka yako ya shukrani. Shika sadaka yako unayotamani kumtolea Mungu jioni ya leo. Naweza kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Kesho Mungu akitupa neema, tutaendelea na malezi ya familia. Sasa kama wanandoa, kama baba, kama mama, juu ya malezi ya familia. Kama huna bahasha yako, ni muhimu kuwa na bahasha yako. Tulisema sadaka zetu za leo tutatoa kwa njia ya bahasha. Rapa sekenda rabo koshika. Tupeni wimbo unaotoka kwenye moyo wa Mungu. Sadaka yako ya leo ni sadaka ya kipekee. Ni muhimu kupata muda wa kuitamkia neno. Kati ya vitu unaweza kutamkia neno, jana tulikuwa na kina mama, leo tumezungumza kidogo ya nafasi ya baba. Omba Mungu aachilie ulinzi juu yake. Omba Mungu aachilie uponyaji juu yao. Omba baraka za Bwana juu yao. Omba mafanikio juu yao. Omba neema na amani juu yao. Omba afya njema juu yao. Usitoe sadaka yako kimya kimya. Itamkie neno. Itamkie neno. Itamkie neno. Usitoe sadaka yako kimya kimya. Itamkie neno. Itamkie neno. Pata muda kidogo wa kutamkia sadaka yako neno. Kuna kitu unachokitamani Mungu akifanye. Pata muda wa kutamka neno juu ya sadaka yako unayetoa mbele za Bwana. Juu ya sadaka yako, kama unatamka neno, tamka neno juu ya watoto wako wa kiume na baba yao. Omba ulinzi wa Mungu juu yao na juu ya maisha yao. Na mimi ninao sadaka yangu mkononi mwangu, lazima nijitamkie neno. Bwana unilinde, Bwana unitunze, bariki maisha yangu, bariki kazi za mikono yangu, nipe afya njema. Hata nijapokuwa mzee, oh, mifupa yangu isikauke, mifupa yangu isikauke. Oh, unipe kukaa na mke wangu mpaka uzee wangu, magonjwa yasitajwe kwetu. Kama wewe hujaoa, hujaolewa, jenga, weka maombi ya akiba. Kama hujapata watoto, weka maombi ya akiba. Omba kwa ajili ya wazazi wako, amani itawale.
Wakati waimbaji wanaimba kidogo kidogo, kidogo kidogo. Hebu pata muda kidogo wa kuomba. Funika macho yako, pata muda kidogo wa kuomba. Baba, tunakuja kwako. Tunakuja kwako na wenzetu walioko kwa njia ya redio, kwa njia ya television, na wenyewe wana sadaka zao mikononi mwako. Tunakuja kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaomba mkono wako wenye nguvu na mkono wako mtakatifu, Bwana, kwa ajili ya sadaka zetu ambazo tunakushukuru kwa kutupa semina hii. Umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwaminifu kwetu. Tunaomba kwa ajili ya mahitaji yetu. Tunaomba kwa ajili ya mahitaji yetu. Tunaomba kwa ajili ya mahitaji yetu. Tunaomba kwa ajili ya afya. Tunaomba kwa ajili ya wanandoa. Tunaomba kwa ajili ya baba. Tunaomba kwa ajili ya mama. Tupe afya njema. Tupe ulinzi Bwana. Tupe akili njema. Ondoa dhambi, ondoa maovu. Mungu, tunaomba kwa ajili ya uchumi wetu. Uchumi ulioharibika, uchumi ulioharibiwa. Bwana tusaidie. Tunadhalilishwa na mabango yanayobandikwa kwenye nguzo za umeme. Wala sivyo tulivyo Bwana. Sisi ni wanaume Bwana. Ulituumba kwa sura na kwa mfano wako. Ukatupa kazi ya kuwa watawala, ukatupa kazi ya kuwa manager kwa ajili ya dunia inayosubiri uumbaji wako Bwana. Tunakuja na sadaka zetu, sadaka zetu za shukrani. O Bwana, ukaturehemu, ukatusikie, ukatuponye katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mamlaka za giza, falme za giza, mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho hayatasimama. Omba, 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 omba. Iwe ni changamoto yote inayopitia kwenye familia yako, iwe ni changamoto ya kiuchumi, iwe ni changamoto ya kiafya. Omba, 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 omba. Iwe unaomba Mungu akupe mume, omba, omba, omba. Iwe unaomba Mungu akupe mke, omba, omba, omba. Chochote kile ambacho unatamani kwenye moyo wako, Bwana akufanyie. Iwe unaomba juu ya watoto wako wa kiume, iwe unaomba juu ya watoto wako wapate wake, wapate waume. Tamka neno nalo litakuwa. Tamka neno nalo litakuwa. Tamka neno nalo litafanyika. Tamka neno nalo litafanyika. Tamka neno nalo litafanyika. Umba, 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 umba. Umba neno katika ulimwengu wa roho. Umba kesho yako, umba kesho yako. Umba, umba, umba. Umba, uwe na afya njema. Hapata kuwa na tasa. Hapata kuwa na kuharibika mimba. Hapata kuwa na magonjwa kuambukiza. Hapata kuwa na magonjwa mlipuko. Omba, omba, omba. Ombea afya yako, ombea afya yako. Ombea organs za ndani. Ombea organs zako za ndani. Ombea organs zako za ndani. Ombea figo, ombea figo. Ombea moyo, ombea mishipa. Ombea mishipa ya damu. Ombea, ombea organs zako za ndani. Ombea utumbo mpana. Ombea utumbo mwembamba. Ombea, ombea, ombea. Ombea, ombea. Tamka neno, tamka neno. Tamka neno, tamka neno. Hakuna kansa, hakuna kansa. Hakuna vidonda vya tumbo. Hakuna uric acid. Hakuna cholesterol. Hakuna pressure. Hakuna kisukari kwenye mishipa yako ya damu. Achia neno, achia neno. Kwenye mishipa yako ya damu. Achia neno, achia neno. Achia neno, achia neno. Kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye mifupa. Achia neno, achia neno, achia neno. Achia neno, achia neno, achia neno. Kwenye mifupa yako, kwenye mifupa yako. Achia neno, achia neno, achia neno. Hilo neno naloachia litakuwa kwenye pingili za mgongo. Achia neno, achia neno, achia neno. Achia neno, achia neno. Kwenye ofisi yako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Achia neno, achia neno, achia neno. Iambatane na sadaka yako. Rapa sekendere bokoshaka horobo saka. Wewe umesema kuna wadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Tunaondoa wadui kupitia sadaka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kataro ya mauti kwa wanaume, kataro ya mauti kwa wanaume. Kufa kabla ya wakati, kufa kabla kuona watoto, watoto wako. Kataro ya mauti, kataa magonjwa, kataa magonjwa, magonjwa kuambukiza, magonjwa mlipuko. Kataa magonjwa, kataa magonjwa, magonjwa katae, magonjwa katae, magonjwa mlipuko, magonjwa kurithi, magonjwa kurithi. Pumu, asma, pumu, asma, kifafa, vidonda vya tumbo, kisukari, kataa, kataa, kataa. Pata mda, pata mda, pata mda, pata mda. Yes, yes,
sindikiza hiyo sadaka yako, sindikiza hiyo sadaka yako. Wanaonisikiliza kwa njia ya radio, sindikiza hiyo sadaka yako. Wanaonisikiliza kwa njia ya Lumen Television, sindikiza hiyo sadaka yako. Wanaonisikiliza kwa njia ya Mbezi Beach online, sindikiza sadaka yako ya namba zinazopita kwa hiyo screen. Raba sekenderebo shaka, raba sekekerebo koshaka, sindikiza sadaka zako. Karaba kasekenderebo koshaka. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe unasema tukuite, na wewe utatuitikia. Utatuonyesha mambo makubwa na magumu usiyajua. Tunakuita kwa sio na watoto. Ee Bwana, kwa sadaka hii, ondoa tumbo la utasa, ondoa tumbo la utasa. Hapata kuwa na kuharibika mimba, hapata kuwa na tasa, hapata kuwa na hanithi, hapata kuwa na mashoga kwenye tumbo lako ulilozaa. Hapata kuwa na watu wa kula madawa ya kulevya, hapata kuwa na mateja. Kwa jina la Yesu tamka neno, tamka neno, tamka neno juu ya usawa tumbo lako mama. Tamka neno, tamka neno. Hawatakufa na HIV, hawatakufa na HIV, hawatakufa na magonjwa ya aibu, hawatakufa na magonjwa ya aibu. Tamka, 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 tamka. Endelea, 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 endelea kwa nguvu, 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 endelea kwa nguvu. Tamka neno, tamka neno, tamka neno. Bwana, Bwana asikia, Bwana anasikia, Bwana anasikia. Raba kashika na raba kosika. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Jona sadaka yako, Jona sadaka yako. Baada hapo tutaomba kwa ajili ya wanaume. Jona sadaka yako. Wazo wa kanisa tusaidie. Wao Jona sadaka yako. Nakushukuru. Jona sadaka yako tukoe muda tafadhali. Bwana Yesu. Uitoe sadaka yako kwenye madhabahu ya Bwana. Neema ya Mungu, ni kubwa mno, inauisha. Wanaume akija kutoa sadaka wanapokuja kutoa zawadi hapa mbele, ninakusifu. Wanaume asogea hapa mbele, nakushukuru. Wanaume asogea hapa mbele. Kama ni mwanaume na narudi kule nyuma, takushangaa sana. Bwana Yesu, na kuinulia mikono yangu, na inua juu, ishara kukushukuru Yesu. Mikono yangu, na inua juu. Kwa sababu ya muda, wanaume wote sogea kumbele. Kama unajisikia mume, tutakushangaa koko nyuma. Kwa mama msaidieni, kama kuna mwanaume amesimama pamoja na wewe, msindikize kumbele. Ni mwanaume sogea huko.
Wanaume wanapo kuja madhabahuni pa Bwana wanajivuta sana. Utafikiri wako salama sana. Humble yourself. Usimami mbele yangu, unasimama kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Unasimama kwa Mungu ambaye jina lake ni El Shaddai. Unasimama mbele za Mungu ambaye uhai wako uko mikononi mwake. Unasimama mbele ya Mungu ambaye ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Nimewaambia mama, ukimuona mwanaume bado yuko huko nyuma, msindikize. Mwambie unajua wewe ni mwanaume. Inawezekana amejisahau kwamba yeye ni mwanaume. Naomba chochombo kitulizwe tafadhali. Hii ni saa muhimu sana. Saa muhimu sana. Ambao wamebeba utawala. Ambao wamebeba utawala. Mamanager watawala wako mbele za Bwana. Akasema huyu aitwe simba, akawa simba mpaka leo. Hata leo huyu mwanaume anaweza kuumba tena. Anaweza kuumba ulimwengu wake, anaweza kuumba maisha yake. Huyu mwanaume ambaye Mungu aliweka akili ya uvumbuzi ndani yake. Huyu mwanaume ambaye anaweza kuvumbua vitu ili Mungu airudishe ile akili. Hata kama tulimtenda Mungu dhambi, atusamehe. Maana Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Tumepigwa kiuchumi, mifuko yetu haina kitu. Wamama wanamiliki fedha kuliko baba. Tumepigwa kiuchumi, tumepigwa kwenye ndoa, tumepigwa kwenye matendo ya ndoa. Kila eneo tumepigwa. Ndoa zetu zinalia, ndoa zetu zinaomboleza. Na waganga wamejua pa kupata fedha ni kwa wanaume. Tumeachiwa hofu. Tuna msongo wa mawazo. Tunatafuta chakula cha watoto wetu wa kila siku. Lakini tuna maumivu ndani yetu. Ni nani atakayetuokoa? Hakuna kutuombea, hakuna kutufariji. Hakuna angels ya kuwasaidia wanaume. Hakuna angels ya kuwasupport wanaume. Hakuna. Ni Yesu peke yake anaweza kumsaidia mwanaume na kumuinua tena na kumrudisha kwenye nafasi yake tena. Maana wewe unao nafasi. Mungu aliumba. Hata kama vikao vikae, hata kama uweke agenda, wewe ni mwanaume, una nafasi yako mbele za Bwana. Maamuzi yanatoka kwako. Usipoamua kuna mambo hayatakwenda. Na wanawake wote wanaotegemea wanaume. Hebu sema kwa sauti na wamama mkiwasindikiza. Ee Bwana Yesu. Tuko mbele zako. Umetuona. Umetuhurumia. Umetusikia. Tunakuja kwako. Katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Naomba utusamehe. Makosa yetu. Dhambi zetu. Uovu wetu, uovu wangu, nilio ufanya kwenye maisha haya. Naomba damu ya Yesu, inisafishe, inioshe, inifanye upya, kuanzia leo, kuanzia sasa. Kila roho, nilio rithi, ya ubabe, ya ubaya, ya umaskini, ya roho ya kushindwa, roho ya kudharauliwa, roho ya kuonekana duni, ninaikataa leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mimi ni mwanaume, mimi ni mtawala, mimi ni meneja ulimwengu, dunia, familia, wazazi, ndugu wananitegemea. Yesu, weka akili njema ndani yangu kuanzia sasa, kuanzia leo. Naomba kibali kwenye kila ninachokifanya. Ninaomba akili, akili njema, akili njema kwenye kila ninachokifanya kuanzia leo. Roho ya umaskini, kama ni vazi, ninakuvua
na kuvua. Ondoka kwenye maisha yangu. Kuanzia mikono yangu haitatawanya, itakusanya roho ya umaskini iliyoachiliwa kwenye mikono yangu. Ninaikataa hiyo roho ya umaskini, iondoke kwangu kwa jina la Yesu. Kukosa kibali, kukosa upendeleo, kuanzia leo ninaomba kibali, upendeleo wa kimungu juu ya kazi za mikono yangu kuanzia leo, kuanzia sasa, na watoto wangu, na kazi yangu, na biashara yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho ya kukataliwa, roho ya kupingwa, roho ya kudharauliwa, kuanzia leo mwisho haitakuwepo ndani yangu, juu yangu, kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Ninaibariki kazi ya mikono yangu, ninaibariki kazi ya taaluma, ninaibariki kazi ya kipawa, vikafanyike baraka kwenye maisha yangu kuanzia leo. Naibariki biashara, weka maono ndani yangu, weka maono, weka mipango ya muda mrefu, za muda mfupi, za muda wa kati. Weka mipango ndani yangu, weka mipango, ukaitimize, ukaifanye. Ninulie mtaji wa kazi kuanzia leo. Nipe akili ya kuanzisha family business, nipe akili ya kuanzisha family project kuanzia leo, kuanzia sasa. Akili ya ujinga na ya upumbavu haitakaa juu yangu kuanzia leo. Fungua macho yangu ya ndani na ya nje, nione fursa zilizoko mbele yangu kwa jina la Yesu. Anza kujiombea. Ebu sema nakataa. Fatisha hiyo. Rapa sekendere boko shaka. Rapa saka. Ebu sema nakataa. Tamka kwa imani mwanaume, sema nakataa roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye maisha yangu, kwenye kila jambo ninalolifanya. Roho ya mauti na ikataa kwenye biashara, mahali popote nilikojiajiri, nilikoajiriwa, ninakataa roho ya mauti iliyotumwa, iliyoagizwa, iliyoelekezwa kushambulia maisha yangu kwa jina la Yesu. Jioni ya leo ninakataa roho ya mauti. Achia la mauti lioazimiwa kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwa jina la Yesu. Leo naamuru gano la mauti, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia akili zangu kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye akili zangu, kwenye biashara zangu, kwenye kazi zangu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti.
Leo na amuru roho ya mauti chie. Weka mkono kwenye kichwa chako. Asikata yanga. Rapata sata. Riko posata. Nazungumza na mauti iliyotupwa kwenye akili ya huyu mwanaume. Ripo korapasika. Nazungumza na mauti iliyotupwa eneo tena kazi kwenye akili ya huyu mwanaume. Kwenye akili ya huyu mwanaume. Namna inavyosofisha uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kuamua, kwa jina la Yesu Kristo. Mauti na kuamura, toka sia akili ya huyu mwanaume, achia fikra za huyu mwanaume, achia ndio na sita mali zilizokamatwa, akili ya huyu mwanamke, akili ya huyu mwanaume iliyoshikiliwa na huyo kahaba, na huyo kahaba au huyo kahaba, kwa jina la Yesu na piga ile roho ya uchawi iliyoelekezwa kwenye akili ya huyu mwanaume, toka. Kemea wakina mama, rapaka sako, rapaka saka. Wakina mama kemea roho ya uchawi iliyoachiliwa kwenye akili ya hawa wanaume, kwenye akili ya hawa wanaume, kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi, toka, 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 ndio. Achia akili ya huyu mwanaume, achia, achia, achia. Namna ambavyo akili ya huyu mwanaume imeshikiliwa na huyo kahaba, na huyo kahaba, na hiyo roho ya uchawi iliyokamata akili ya huyu mwanamke, akili ya huyu mwanaume, fikra za huyu mwanaume, achia. Ongeza, ongeza sauti, ongeza sauti. Akili za wanaume zilikoshikiliwa, ongeza, ongeza, ndio. Ongeza wakina mama sauti, ongeza, ongeza, ongeza. Tamka damu ya Yesu. Akili za wanaume zimekamatwa kwa nguvu ya uchawi, hazina ufahamu tena, hazina kumbukumbu tena, zimesahau majukumu yao. Piga, piga, piga. Usione huruma, usione huruma. Tuko mahali pazuri. Usione huruma. Ombea akili ya huyu mwanaume. Ombea, ombea, ombea. Ombea fikra za huyu mwanaume. Mali ziliko kamatwa, mali zilikowekwa. Piga, piga, piga. Kemea, kemea. Kemea uchawi. Kemea uchawi iliyokamata akili ya huyu mwanaume. Toka, achia. Toka, achia. Wanaachiwa, wanaachiwa, ndio. Ongeza, ongeza, ongeza. Hawapendi, wamejikuta wako hivyo walivyo. Piga, piga, piga. Yes, wanaachiwa, wanaachiwa. Endelea, endelea, endelea. Wanaachiwa kina mama. Ongeza, ongeza. Hatupendi kuwa tulivyo. Akili zetu zimekamatwa, akili zetu zimeshikiliwa mahali. Piga, piga, piga. Piga karaba saka la pa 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 la pa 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 pa. Yesa kata paka. Bingu zimeachia, bingu zimekuta kuwa msaada wetu. La pa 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 pa. Hakuna namna, hakuna namna, hakuna namna. Shapaka sa la pa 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 la pa pa pa. Ongeza, ongeza, ongeza. Ongeza sauti yako mama. Ongeza, ongeza. Wanatoka, wanatoka, wanatoka. Hao wanaume, hao wanaume. Wanatoka, wanatoka, ndio. Achia akili sao, achia, achia, achia. Toka roho ya uzito, roho ya uzito iliyoachiliwa kwenye akili ya huyu mwanaume, katika jina la Yesu. Toka, achia, toka. Kemea, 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 kemea. Rapapapa. Ongeza, ongeza, ongeza. Wanatoka, wanatoka, wanachomoka hawa. Rapakosaka. Rapapapapa. Toka, toka, toka. Ndio, nakemea roho ya uchawi, agano la uchawi, agano la uchawi kwenye akili ya huyu mwanaume. Achia, toka, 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 toka. Jesus. Ongeza sauti. Wanatoka hawa, wanatoka hawa, wanatoka, wanatoka. Endelea, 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 endelea kuomba. Wanaume wanakufa haraka kuliko wanawake. Kataa, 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 kataa. Kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti, kataa roho ya kisukari, kataa roho ya pressure. Kataa, kataa. Wamama omba, omba kwa ajili ya baba, omba kwa ajili ya baba, omba kwa ajili ya watoto wa kiume. Kataa magonjwa, kataa kufa kabla ya wakati. Kataa, kataa, kataa. Leo umepata nafasi ya kusogea madhabahuni, itumie hii fursa. Kataa, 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 kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa, kataa, kataa.
kataa kufa kabla majira, utawaona watoto wa watoto wa watoto wako. Omba, omba, omba. Kataa pressure, kataa kisukari, kataa, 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 kataa uric acid, kataa, kataa cholesterol, kataa, kataa magonjwa uzeeni, kataa, kataa, kataa. Hiyo mauti, hiyo mauti iliyoachiliwa kwa uzao wa kiume, hiyo mauti, hiyo makauti, tunaikataa, tunaikataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa yaliyotumwa, magonjwa ya kiukoo, magonjwa ya kurithi juu ya mwanaume, juu ya mwanaume, kataa, kataa mapandikizi yanayopandikizwa juu ya wanaume ya kwamba hawana nguvu zao, kataa, kataa. Ni mapepo kutoka kuzimu yanapandikiza hofu kwa wanaume, kataa, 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 kataa. Pinga, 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 kataa, kataa, kataa. Rapa sekendere boko shaka, shika viuno vyako, shika viuno vyako. Watoto watakaotoka kwenye viuno vyako watakuwa makuhani, watakuwa wafalme. Watoto wanaotoka kwenye viuno vyako watamiliki nchi, watamiliki nchi, kama vile ulivyomwapia Yakobo ya kwamba uzao wa viuno vyako watamiliki nchi. Omba, omba, omba. Hautazaa majambazi, hautazaa mashoga, hautazaa walevi, hautazaa mateja, hautazaa. Kwenye viuno vyako watazaliwa wafalme, watazaliwa wafalme, watoto wa kiungwana na watoto wa kifalme watazaliwa kwenye viuno vyako. Hawatazaliwa washenzi, hawatazaliwa sofaa, hawatazaliwa wala madawa kulevya, hawatazaliwa wala bangi, hawatazaliwa mateja, hawatazaliwa mashoga, hawatazaliwa lesbiani. Kwenye viuno vyako watazaliwa makuhani, watazaliwa maaskofu. Tamka, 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 tamka. Kama kuna adui aliyechezea mfumo wako wa uzazi, hata uchezea tena. Tunaukomboa mfumo wako wa uzazi, tunaukomboa mfumo wa uzazi wa mwanaume, tunaukomboa mfumo wa uzazi wa mwanaume. Ukarudi kwenye uumbaji, ukarudi kwenye uumbaji, ukarudi kwenye uumbaji. Natural power, natural power, natural power, natural power, natural power, natural power. Rapaseke kerebogo shaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hii ni fursa umepewa, hii ni fursa umepewa. Sio kila mahali utapata hii fursa, sio kila mahali utapata hii fursa, sio kila mahali utapata hii fursa. Mtoto wa kiume umepewa hii fursa, baba umepewa hii fursa. Katika jina la Yesu Kristo, achia maisha huyu mwanaume, achia kwa damu ya Yesu. Nadai maisha huyu mwanaume mahali alikoshikiliwa, katika jina la Yesu. Nadai uchumi wa huyu mwanaume mahali alikoshikiliwa, katika jina la Yesu. Ria masaka, nisikilize mwanaume, nyanyua mikono yako kama mtu ambaye anategemea kitu kutoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Usifanye hivi kama mtu anayepokea kitu. Huwezi kupokea kitu hivi, pokea, unakinga. Asante, unaelewa. Kinga mkono wako. Nataka tuombee uchumi wako. Natamani Mungu ainue uchumi wako. Natamani Mungu ainue uchumi wako. Uchumi wako ukikaa sawa sawa, mwanaume anakuwa na confidence. Mwanaume akikosa uchumi anakosa confidence, anakosa kila kitu. Nataka tuchukue muda kidogo kuombea uchumi wako, ili Mungu akumbuke uchumi wa mwanaume, auinue uchumi wa mwanaume, aisimamishe tena. Maana uchumi wako ukisimama utakuwa na usemi, uchumi wako ukisimama utakuwa na heshima, uchumi wako ukisimama utakuwa na sauti. Uchumi ukiondoka unaondoka na sauti. Nataka Mungu ainue uchumi wenu, arudishe na sauti yako, arudishe uchumi wako, arudishe na sauti yako, arudishe na heshima yako, arudishe kila kitu kilichoibiwa. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako juu ya maisha yangu. Mimi kama mwanaume ninakuja mbele zako kwenye madhabahu yako, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha mahali popote uchumi wangu ulikofungiwa, ama mimi mwenyewe nimepeleka kwa wachawi na uchumi wangu ukaharibiwa, kwa jina la Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha
kwenye hii madhabahu, damu ya Yesu ifuatilie uchumi wangu mahali popote ilikoshikiliwa kwa nguvu ya uchawi. Mikono yangu mahali popote ilikoshikiliwa kwa nguvu ya uchawi, mahali popote nilikopoteza baraka zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, laana yoyote inayofuatilia uchumi wangu kwa damu ya Yesu, najitenganisha na hiyo laana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zile roho za umasikini zilizoachiliwa kwenye kazi za mikono yangu, kuanzia sasa ninaachilia damu ya Yesu ikanitenge na hizo roho za uharibifu juu ya uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zuio lolote la kisheria lililowekwa na roho ya uchawi na ile miungu ya familia yangu juu ya uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, leo naondoa hilo zuio la kisheria kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo naondoa, leo naondoa hilo zuio la kisheria lililowekwa juu ya uchumi wangu kama mwanaume. Leo naondoa, leo naondoa, Jesus, leo naondoa, leo naondoa, leo naondoa hilo zuio la kisheria lililowekwa na zile roho za kifamilia. Leo natoka, Jesus, sema leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka na uchumi wangu, na uchumi wangu. Biblia inasema, Biblia inasema, fedha yangu, fedha yangu itaongezeka, itaongezeka, fedha yangu, fedha yangu itaongezeka, itaongezeka. Sheria yoyote, sheria yoyote iliyotengenezwa, iliyotengenezwa na ile madhabahu, ya familia, inayozuia fedha yangu, fedha yangu isiongezeke, isiongezeke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo naondoa, leo tunaondoa, leo naondoa, leo naondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu itabarikiwa, itabarikiwa. Kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu itastawi, itastawi. Lolote, lolote nitakalotia mikono yangu, nitakalotia mikono yangu kufanya, kufanya litastawi, litastawi. Nitafanikiwa, nitafanikiwa. Mimi kama mwanaume, mimi kama nitafanikiwa, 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 nitafanikiwa. Kuanzia sasa, kuanzia sasa mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Shangilie Bwana, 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 shangilie Bwana. Lile zuio la haki tumekata rufaa kwa damu ya Yesu. Lile zuio la haki juu ya uchumi wako tumelikatia rufaa kwa jina la Yesu. Hautabaki kama ulivyo. Tumetubu kwa ile fedha zilizopita mikononi mwako ulizozitumia vibaya. Mungu atakapokubariki, usiache kumtolea zaka, usiache kumtolea dhabihu, maana utakuwa mbarikiwa. Utabarikiwa unapoingia, utabarikiwa unapotoka. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Utabarikiwa, utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji, na lolote utakaloligusa kwa mikono yako litabarikiwa. Nimetamka neno hilo, acha litokee, acha liwe juu yako, acha litokee, acha lifanyike, maana midomo yangu ina baraka, nami naiachilia kibali kazini, kibali kwenye shule, kibali kwenye ofisi, kibali kwenye biashara. Na achilia juu yako, na achilia juu yako, heshima yako irudi, cheo chako kiongezeke, ulikonyang'anywa urudishiwe maradufu. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya. Rudi kwenye nafasi yako wakati ukimshangilia Mungu aliye hai. Amini kwamba imekuwa.
Namshukuru Bwana wetu Yesu Kristo aliyetupa nafasi ya kuwa na kipindi hiki cha Tubuni Basi Mrejee. Ni kipindi ambacho kimefanyika baraka kwa watu wengi sana. Na ni kipindi ambacho kwa kweli kimeleta neema kwa watu, kwa sababu wanakuwa nyumbani muda huu wametulia na kusikiliza. Asante kwa kuwa mmoja wapo wa wasikilizaji wetu wazuri wa kipindi hiki cha Tubuni Basi Mrejee. Najua umefuatilia somo langu la siku ya leo na umeamua moyoni mwako kumpa Yesu maisha. Hebu fuatana na mimi sala hii. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakuja kwako jinsi nilivyo. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, na hata kwa kutokutimiza wajibu wangu ipasavyo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimeomba haya nikiamini katika jina la Yesu, ya kwamba utanisamehe na kunitakasa na kuniokoa. Katika jina la Yesu, amen. Kwa sala hii, utakuwa umempa Yesu maisha. Na kwa maana hiyo, tembea, ishi kwa kufuata misingi ya neno la Mungu. Lakini pia usiache kusoma neno la Mungu na usiache maombi ili kujenga na kuimarika. Jiunge na vikundi vya uamsho ambavyo vinaweza kukusaidia kuimarika katika imani hii mpya uliyoiendea. Mungu wa mbinguni na akubariki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mimi Mwalimu Tumaini Eli Mbwambo. Mungu akubariki. Usiache kutoa sadaka yako kwenye kipindi cha Tubuni Basi Mrejee kwa ajili ya namba zinazopita hapo. Unaweza kuituma kwenye CRDB Bank na jina ni Lumen Media. Unaweza kutuma pia kwenye namba zangu 0754307959 na 0784307959 na jina ni moja tu, Tumaini Eli Mbwambo. Sadaka yako itakuwa imefika kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kuhakikisha kwamba vipindi hivi vinaendelea kukujia mahali ulipo. Mungu nakubariki sana na karibu tuitende kazi pamoja nasi. Amen.